wanzani wahi kumuru mjura honda ninu mwonzi hamade na mnaikau ngamu nao usikwalilu uwana wahi lijira lahi mbajin waunu au la ahuja wakensi hau wazima haruma umjimtukufu wasumusa ikau umjimbaba ujimurao haruma lijira lahi mbajin balde mbajin ya pemba uwana hujimri wahau wonti pia lahi lijira lahi pimba waunu au la ili waje wahadisi hanamna zima ya ubama ili ya ushangiria amani ya salama wahi eti ya hatu mabdana ukana na madina mnaikawu ngamonao tengwe jiji kiasi na valia heze nao zoti pia wandwa zade na wandwa ume ikawu wa amini na ushangiria amani ya heti ya hatu haruma ziazma zahemu wahi dawla sabina rais azal ukman banaher yudi manaikawu wana wote pia waheleje lahe bajin waonao hanamna nzima heze nao zoti pia mababa wahatu wazazi wahatu heze nao zoti pia waonu aula waji waketi hauwazima ili hauwambia wafumor iwekao uwana nwa baba nwa zaza hatu haruma zila azma ikawo waonao hadzito zima bali na mshangiria ya amani ni salama ya heti ya hatu haruma zazma zahemuhu wahi dawla sidina rais azal ukman banaher uliho wakumor pia uhanzali amani ni salama wahi heti ya hatu yabu nyondrikao ngamuna wabandukana tengwe chichi pando mana ikao livaya livalia haina mzima hili ahuja ahuja washangirie emu wani dawda bani rimabandukana wanu luwana ikao bajin waonu zima ahuja wabame washangirie emu wahi dawla sidina rais azal ukman banaher mwambani kana matamana warumishi hao haruma rais ya mshimua azal ukman banaher mwambani kana mwambani ya mbuwe waono hanamna zima ahuja wanongoni hanamna zima hili haubama ya amani usalama wahi eti ya hatu na ushangiria zaazma zahemu wahi dawla sidina rais azal ukman bani kwezi watukufu Mbiano kaya Hamadi na mekao nga munao Bal eleji ngilo na Wanata mbabu Bal rono awla Ahuja Rimonisen Henamna ikao Nuzihabar Zapangwa Luwana Wahe Mbaji Ahuja wanungone Ahuja mbaji na ushangiria haruma zaazma zahemu wahi dawla sidina rais azaluman banaher ya mwani mwambikau mwambikau mwondani nubonzi mwambikana ukana mwambikana kalazu zahanamna ikau mjujibi wa huwiji wa hangi hama lezinyaka tizoti pia za kikawaida rikubu mwambikana wazima hanamna kalazu shaleji mwambikana wanata mbabu ya budu kama gardu baki ili rugane hanamna zima bali gardu sana mlunge zikaudu njukambishia haruma elebangu zinyakatizin sharunu awla rimoniseni rimabani kana wana wahe lejira lahe mbajin waunu awla ahuja watanganihe mwaze wa hau mwazazi wa tukufu wahe lejira lahe mbajin mbajin ya mbwengwe ili ahuja waonisi wa kumori ya ukana wa lunganao hauwazima dawona ye mhumu wahe dawla sidina rais azal ukman banaher
yisangwa amina kama hali yao ngai waliko dakika nzima maana hapo wa roho maana hapo dakika mbili ngai jua lise bana. Dakika nzima kimna fijo fijo na roho hata ya protocol Kamjum kare ni sai ani matola ikao mini wa grace wetu kubaliwe tena machi yao siku leo shahidi mchefuru kuongoza sema shahidi mchefuru. Gagnons les grands notables, gagnons les bafous de Watu, Wahissa Wabisho Itsegelea, Navalatsa Wanamise Bagamati, Njajo Sumuti, et Adam Ikao, Tiwawal, Noazo Wangwa. Ah, Kanjibiwa, Yekele Raja Nagelabi Rata, et Raja Yawicha, Gagnon Karibisa, Yamrika Wangwa le Bagamajiro, Monsieur Mohamed Sundjaye. Vukuma ndo mwishia leonga mjumwana mwishia fosa hanjema makali mamema hena mnaikao Mohamed Sundjaye karibu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Non, je dis à tout, ancien ambassadeur, quand il m'a l'air à suivre. Tout le monde à tout, au stade, Mohamed Salim a suivi à Djam. Kabia, Jota Jia, Rikwefa Tabes, Patrouf. Kao. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwesi Mheshimiwa Hamada Musa Manama Abi Waziri wa Maji Mwenje Neza Mafura za nchi hii Mheshimiwa Mtukufu Yusuf Mohamed Ali Mzewa Kudelu Délégué Wahedi Fain Yatoifa Mwanzishi Jimla Omando Wahela Shabala Siasa La Serserlo Lyobano Mheshimiwa Nur El Fat Al Mashawim Maksus Wahemu wa Edaula Ikawa Wajau Lo Sekretari Wabili Wahele Shabala Siasa La Serse
watukufu, mawakala wensi hatu, wamithili wa banuni, manama depite Bakar Ali Said, na Abdurrahim Liswahi. Mabidina mabwana, wanzishi jimla, waheze wizara za taifa, wamithili wa banu, ne mtukufu, mwanamsho hangu, Najida Said Abdallah. Mabudhiri jimla wenzi hatu wamithili wa banu ni mwanama Salih Muhammad Junaidi. Mabudhiri jimla wale shirika la mwenje la taifa mahalmashawiri wa ujumbe la raisi wamithili wa banu ni mfundi watu Abdullah Yahya. Mato ya hidawla hawe majera ya hatu maprefi wa tukufu wa hemba jini mawakala waheza sirikali za majera za hatu mamera wa tukufu wa hemba jini mawazi wa sana mawanzishi jimla wa zamani, mamudiru jimla wa zamani, ikawu wa haribangu wa reprezante wao, nemze wa hatu mtukufu wa ima namze. Maulana, wa enti hatu, aswanu wa majinu wa robangu, makati wa tukufu, masakalamu, wahemasi wa robangu, nezela reja za upia. Ikawa wa mifuwa banu ni mwanama mwimi Musa Abdawa watukufu mafudhi watu waze wa imani wa hifadhiu ya michi ya hatu na mikotiko ya hatu malota dele kukumanyo lazmia naonesa ale shulilinu ikawo watendewa ne mwanama Shadri Maulida na Zakaria Miswan tebe jitukufu eze daraja za nyonsi ne mastei ya hangu hotumaze wajiji tukufu sanyu wazazi watukufu marida zema kale lando wanachama wa esese wanachama ya mazana siyasa, watakanya upatima, wahimilia ya kandidatui, ya taka mlojuzi ni mwa hedawla, ni mwana ama zufuwa mwanzani wangu, Ibrahim Mze, kandidari mbala ukuvernal naume, insha Allah. Orna kumabamu wani kaze furswa, no wakati, ni mnikani zetu sasa kislam, ni mwambiani ya salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwezi leo yembajini injustice yabaukaya makatina yanu wanambajini wajunda wazima yone tafsiri yaukaya mkonsiama na unu kutakana mahala ya ufanya itunele daho la kurola rumaezi ikawa mbano waze watu watendenzi inu waiwania waulisa usujani wakaoreshi wara na leunga rikiwe kambu wa benze shinushi wara na mparani mwanyasi wa hemasiwa jenu mwambeke mpajini leo hele jinti mara tono ni mwuma haidawla lele chama na siyasa lae wana mpajini ikawo lewe imu watene lewa mze watu Muhammad Yusuf Belu ni mwana mamanzani wa mkumsiju wa unyonzi Ahamada Musa Abid wikanza ngeleshi wala rimambia ni ukaya yembajini lewe kena ujo unyesa ngeo ya unyongo hando ya ukasizi wambajini rihimindo lewe unifungu wa sawazima ili uonese ukaya hena mura nganiono labi mani mangalienu
wakati unu ya muma hitaula ne parti ya hae ya maiba use mbajini abo batu siwa mbajini rijihamma katoji hama tena shai mbajini kena ukaweha halmanuwa hamane zinu no mdaha uchao wa mdaha kumona tafsiri wadokome mila mkwani hajama dauri wa losi ngusa wa uchwa kaila bahanu anduwa nisao zensu Wajua baanu le kamuru kuhisiza. Dapo lazima badala simbajini. Na huna mira haile lo kabula. Wambajini wamba ni mambeli te kwenye tukufu. Kamu wajua weho le kamuru choka ufia. Lazima wajinyongowe. Haizo kwezi. Heze na viza hainu. Na mkubali ni mwalesheni. Ye programu ya mkonsi unu. Na mambeli tena ya ukaya. Tengu ya mande hilu lazima. Gabu watene, gabu wajao, zinafaza ezenzia, ni magati na usikwama leo. Mwesheleze nukaya, mudiri jimla, waele shirika, la unikor. Mwade zalu wa suwa. Kwezi. Eba na maji ya hongko nziunu, ikanzi hena mnayo. Ngarugoso mewa, ze aya za kumani ni Ustaz Hamza Kufeni. Baadhi ya zimakana za Qur'an ngatoni kwa kalma la mchomewa na shukra la Haji Ahmad Amuri na wajoroha khutba ya rawa ijofanyiwa ni mwana mshuhada ikao ye mwana wa siasa ye mwana wa hemba chini mwana wa diaspora Madam Janet Badia, ilusura Madam Janet ingatogunga. Ya hutba, ya mwana chama wahebi wa toifa, ya ele kumba yula siyasa la CRC. Mwana nyasi mwanama Nur El Fati. Konseye special privé wa chef de l'Etat. Sekretaire wabili wahebi wa toifa ya SRC. Nahome, nahome. Baadhi ya wanga toni kiwa makalma ya uchiviza jerbunge ya disku ya hei waziri wa hei wakula pachini waziri toifa Ahmad Musa Abiu ijerungwa le hutba ya hei mtukufuati ya hunda wa utsawuzi wa hei mwa hei daula Ili adukan lena e harma zehene zao zevoti zijao kandida wa posti ya guverner wa ile swala gazija mwanama Ibrahim Mzee Madi baada ya bongardo utabaruku na jimbo la hemu mwanga kwa ile taifa Azali Afman rejee Rende ya khutba ya hemze Mfulile wo wa hembajini Ikawa hashangiri ya zenu mozinu Na ushangiri ya mwanro wa kubwana mwantupia Mwana mazuki wangu Yusuf Mohamed Ali Belu Mwanzishi wa mwanro wa hembati zese Deleke wa helifa ya toifa Wakati wa wiso nga koreka ya fatha Wazima na Ustaz Mohamed Salim Abo wazina ulata Fali ya tafadhal Ustaz Hamza Tufeli 329 99 Mwata janat katu jahazi Mwata janat Tamani kumi ya dhuru Mwata janat Mwata janat أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا
لعلكم تفلحون يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون Thank you.
نعم تقولين أنك تقول أن بارك الله فيك أن يسمعك أبا سعيد أنك تقول أن لكلمة لمجموعة أنا شكرا لمزوهاتو أجي أعمل أمور فليتفضل بس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم تكفو بن حرس مسلمة وليم احمد مسلمة العلي لمزه وحبك المجيني كسيركالي الماما سالي بناشو مالي بلو لمن يعلم فتوني فتو النور عزالي كاو كوش سبيسيالي جمالا ورئيس Wajile kutumana uraisi wa mchana uroro mamu. Kwezi watu kufuma wajili, oji mifuaha yungu wakaru wali. Kwezi matepite, watu kufuma wakaru wali. Mapuefe, yae mabuta, napati nchobi hito wali. Wanama manotabu, wazale watu kufuma chiyano uroro watengu. Kushababi toma aliona maungu machapaka langu waiti hatu maunduri ya wangu mameri watu kufu kukusu sekelebe ya kutu wa kisilamu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa rahmatullahi kwezi watu kufu maunduri ya hormoe majini nchi hormoe kurana rumaezi lahi majini Wanu ye mtukufu mjo maulozo abimusa Akanta katinwe fatiha Taka utinanuwa zebo kuna laruma ezi Weda horuma ze mpono We wana we hoza we reje yamu Indi katongeza ya tsaua Ye mtuwe niko mtunisisa kuna laruma ezi Hili ye fatiha itinwa vanu Baba amini fatiha itinwa vanu Warodo mpoto walishapa unawa wabuwa wabuwa ana warejeha salama waja asherehi wanamu. Awee pezo watukufu. Gamjosa mihi haina mitoka kajakuna mamasta ya kiakazi mahundo mjini hali. Watukufu kwezi ya mtu mambiani mahalishi. Alima muazali mnyezi mkuna mbezi choche mabaha unono. Kuchukua Abi Musa na mikeleshe kana majina waitwe na gazi. Kuka Abi Musa ya ujula ya ujwa wanu. Abi Musa ni mjwa mjwa juwebe akumenga sinjaa uchole na haina hao. Kwee kabili ya kubango ya kiyoko usiriju. Kwee chone na dauni haa ya kiyoko mbuzi. Kwee mjwa hila kodoni. Awe nge abia kahanza lelo ya faile mjona mando na upashirisha ukama toka ufana esi ya sahau saka kejamundwa chaka ujaji ito ambajini ukaanjeo hama esi ya sa na ima mwazani awe nge kukufuwezi mwana hama watukufuwezi Ili mweza macho waka mwona. Abi, yetekwe na heza wani habanu, ikawo kumati manadamu, mweza shabuzi ya natalikita wawazi wanadamu warobamu. Awe hawa kisamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم
بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق نعرفش صوتي قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر حاسد اذا وقب ومن شر نفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد اريتونغوا يا سيركالي يا امام ازالي حرمه القران رمايزي Wahingazija kwezi watukufu wahelejera na majini kwezi wanashama waheserse matendelwa ni surati Yusuf yehamba belu mzima jamu Mungu hamba naye ikao ntina ushinda niketini mwazeni hama abi mfaume lewa na hangu nuru fata ndaino wadu wadunga wana juna hili mzima jafume sina ushinda haukaze safara leno azalika jafanya mzaha hajemba ji nana waya haja harige madirektori harige seministri harige makonsili yewe yewa Yaza. Kwezi watukufu Tihibi manu Heisimu ya hemzaze mbajini Enda uchao Tihibi manu ha hemzaze mpimba Tihibi manu Yani siwa ifanywa hata mjenzalo
njeni wasili manu saila wa waloba mau mwambodhu waka juzi waka rubaba mwikoni nono justo wa shahidi waka waka majilizo waba mbuna rive mwana chapele zondrago mwanono wa zamba iwa iko ni jaba zuno nisangaba hangu waba mbuna rive mwana chapele awa haye kapitali ngiyo majini awa kama wali mwa uhitani kasi weuni Karitina Bohela ye Gwanzima Ali Imam Azali Athumani ye Gwanzima insha Allah ina ndana haya Secrétaire fédéral, Wale Chamala Siasa, la Sese, Madame Mohamed Abdawa, Udulano a décidé, Haragari a voté. Directeur Miguadi Kao, Lutipana Munchuao, Zemio Yapanya, Nora Kebam, Yembajini, le comité de Juliane et Tebelino, Gebeshita Marhaba, la Ujibu Kanoza Saya, Bada Miwadu. Kwezi, Yehutba, Yehemanam Shohangu, Bidi Janeti, Yonisa Zefalki, Yonisa Nezichelwa. Yaba ukenganga Simbajini, Rijapulala Maezi, Siwamba Zitima, Rele Zitima, Yefalki Zima, Azaline na tumwande na yoti pia mwanama Ibrahima Mzeka na Tomani. Madame Janeti ya unesa ukaya. Ezitendo na zamba. Wanwa silu hadaliana. Lewe mbajini ingyo na wehu. Mbajini ingyo basa uhawo. Haukaa ramzaze. Ramrumishi. Lewe nuka sutakumenche. Jabaji la mangroji. Yepare isayabu ya katami yaboye mbajini ya leo karibu nebajera pia upande wonga shukri yao haismu ya wana mbajini kami ushababi nga shukri yao za yunizo na mba mungu ukegarisi wazima, ngaroka wazima na wabu mze wa hangubelu rijimu hana mnazima ilie parti serse ne mungu hae toifa zikudunga ya zikazane bae mbajini yao ya ufuna eka warundani. Wakati mkwezi, wazazi watukufu na mzao, zila zikelegele kwenye kulia, wawana eka mfumbili chale woi, changa tunda honi, amzato nanti? Marahama. Doku wakati unonga mparu. Tishia. Emanama mzani wangu, Nur Elfat. Mshua. Samari kwezi. Samani kwezi. Okay. Ngariparao ya mtukufu. Manambaji. Mjoze gauzahe. Nemelwe yahe. Naumbeshi la marhaba. Manama. Mamezi swali june. Kajabike ya hutba maisha. Nisho ninu ya ndio. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اما بعد كويسي زكي وانفو مناما مبادا وهم جيني يوسف محمد علي الياس بينو مواندشي جملة وهي شاما لهي بارتي سيرسي يا مراكا كويسي مناما Manama mwanzani wangu wekao amumtaholi mumdeme ezigeregereza hanyu manama Nur El Fatah Azadi Asumali mwanzishi jumla wabili wahele chamala serse conseiller privé wa raisi wahele daula kwezi manama Shmeji wangu niko mwanza wekao yeye dami mimi dae governor Mahudwe Kamgwabenze manama Ibrahim wala al-akhiratu khairul laka min al-ula kwezi Amtumbalisha nizozi nchimeji wangu. Shimeji wangu, mwanama, ni matukoloka shimeji wangu. Hamada Musa, mumjua wa abi, wekao yende waziri wangu, waziri wa energy, nemaji, botuko zibani wana kamu kwa bente, na nelegashi. Kwezi, Manama Sedani Bakar, député Wahele Jera Langongwe, Nwananyuho, ma député Wotipia Abi. Kwezi, Wanama Obekao, Lumjiuna Wanu, Amjotenani Sekwezi. Wanlumba jini na nisee wazee wangu haja waja umuri wakawole mzee yale bakisha haruma epa jini inu borulo pimba kumjini simbusa nuanani umalotabili wanti pia kwezi wanama wa helpiro nasionali wakawangani wanini wanti pia Mwatendelewa ni Bibi Najda Said Abdallah. Kwezi wanama wa Hebiro Federal. Mwatendelewa ni mwanama Deside. Tengweji tukufu wekao. Bungwaiwe nzakaka mrungo. Amduzeli vumbwe wangu wa she. Wekao egeti daole tengwelinu. Kaltadu jisabale nili jisao. Timtukuzani, timushimuli notipia. Wanama wahimba jini, nyoti pia, wakao amale mzaulisio vanu Mbaruka utagreshiwara wa harumale jiji la sibusa wukurana uswa yesi Epi mbaga nibanu? Ana mshu nguno limone, nikapwe nga nibanu Pimbaga nibanu? Eita hini nga nibanu? Edo mbaga nibanu? Yeni mangama hiyo banu? Yeni mangama hiyo banu? Marahaba nji. I wish you all a good day inshallah. Kwezi ngamjomruhusu hahadani nishukuru Mwenyezi Mungu. Nishukuru Mwenyezi Mungu wa badu Nishukurie raisi wa hei daula Al-imamu Uthman wa Azali Wekao Hamadi ya mzichu wao Madi magaroshi wara Esho rashinu Ngabuanu wa lalalo bonte Washidu ngao
katina shughuli mabinuka ya rais wa hejaula yehwanza haku yembajini nizo ngamzionao ngamzijuwao haukaya yenema ya Mwenyezi Mungu ubekao rais wa hejaula hahumreshwa baha ya mkahatutwesh ya zifadi harwa majira marwa jina alhamdulillahi rabbil alamin mzoni saro ya ukaya kamtula la hizani nganina zepare kemaji ngatao au kamono kemashinwa watamba ya mbavu pia watazi tanziani ngatuzi manyo wa raika mba benzi ya ho raiso ya daula hasa atokoze shaya ukaya hateleza mzewa hatu belu batu sisi wanahahe damina abi rivimilo mabavuni ngari shangiri yao ngari mba mnyezi mbe kamu kwa benze riwaswili riwonendo mwonendo kamu kwa benze haukaya karna ufanya jawala karna ufanya jawala wekao kwa tina program kwa tina zamaba shangwa mbao na lawe yone program ya hao sigara mbao na baki nanga mniko nitoma ya ukaya wa ushahidi wa hizi rwini na uwan gabo toma ya ukaya eye sika johi nga eka mkwa benze hakwa nzima insha Allah nana uka karina uka zao hauka sisi gasina vision gasina program wekao e program hiyo gamunjua uke vision hiyo soti pia ngeo oturu ya hera iso ya ula wekao yeli arambi ya ukaya garantonde ya mwapi emerja ba sisi wa majini sana nise emerjans eka mkwa benze na humnika ni toma ya wanwekao wanwekao wetu hale mafulimu ya ukaya ito hale hawe kamu kwa benzi ezilu majini ito hale hawe kamu kwa benzi kapati mtuna la hizani insha Allah wanru pia mwadonji harma wemu wanru pia mwadonzi manyora wakane maji na mwe ukaya hopafuni mabo nga mpila wekao ya sirkali kwa mjane leshirika la soeleki kwa basa wawo hili kwa rati kwa reje haruma tamu za husu ndogo za husu mwenje eka mkwa menzi ya bo amina nuku tonzi manakanza ni tekele zebanu amarabi hili mabini ukaya sisikitia haku ukaya rikana mwana nyasi wa haruma lebaku wekao Hedi hangari ya wanduwala. Hangari wanduwala wikao ezekweli sisi kataparo juwa. Le juwa lila harme bachininu. Kataparo li juwa. Hauka wakati huo, wakati kire nzima. Ya tolwa banda ya vice president ya kaya. Lewe inu kaza juwa ziha zedekire zilo bachini. Kaza juwa ziha zedekire zilo bachini. Ezo nrabo? Zokweli. Amunge wanduwekao kwa watina program, kwa watina mwendo, kwa watina vision, kwa watina hata nukwa ifadi kitu toka na mroheri keti, amuramaka, mkomori, katida da wuhadara ya ukaya embruanzaile senti inu, ngeanzo ya ambe, izu ya toka urenda, na nyinga mjua ukaya, azalie hamba, ye urenda, na nezi angashu majuka uzelenge safara leo, mbujo zitimizi, insha Allah. Amdotimizi hanu mtu nzima yodi ya mwiso kamu kwa benze no tida mwiso ya tida mwiso na misha Allah chano mwende ya mkaya izo kweli tika pretanda kwa harumaye e postu ya governor izo kweli sha ganjo makini shani mbwa mbaji ni mwende ya mkaya damina mbrahimamze sisi ekipu nzima eka hende ya botende eka tende ya bohende na mimi mwana wa mdavumaili haukaya mi mwana mbajini mi mwana mmitabihuli anawo wa mmitabihuli waziwa nungwagizo uzama ya bo shukra ya bo do makinishani ya ukaya eshe hirishinu ngana shitahe hena mruanzu wazali
hena mru kwanza junaid gelazimuo yebulte ya hae ya itinie azali memana ba ibrahim mzee ekamba benze wakatekum ekampani chokumwa gajumza marondono mofere yone lukto awekao tika azali tekeleze banu mwabele ukaya ngasi wazima ngazo dunga na mkono kampono na misi johanza ukaya lefumvu hau lepake languni zuka ulifunga ngazo niketaji likele nilibalono tegweni wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa laafwa minkum. Na wakati unu kana utarazuza mku kamera mzungulia Karjo para Karjo para ye mwanama mwanzani wangu mwanambaji mdungana na wangu mlana wangu Bwana Amala Musa Abi ya jiao lise ya hefikla kwa mkundano wazima wahahe lembajini wanda usani mwezi délégué Belu. Kwezi est conseiller privé Wahé et Radissi Wahé Daoula. Nour El Fatiho. Kwezi est Manangu, secrétaire général Wahé ministère Yangu, Najda Saïd Abdallah. Kwezi et ma députée Watoukouf, quand vous allez gaffe, vous allez nous squaler au nom. Kwezi et ma secrétaire générale, quand vous allez gaffe, vous allez squaler au nom. Et ma directeur général, et ma Kaïmou, Wahé Gazige, quand vous allez gaffe, vous squaler au nom. O Alizaya, watadze watukufu, ikawo obo ni waziha, ikawo aregefufu, hosu kwa leulu. Dokana ukazi, engazi jada, mwambia mwini ya ukana,
vanwe bajini wende mzadze wahenga zicha watu zijua abonge wekawe bajini de mzadze wahenga zicha subu sabahanu ikawone la tsungu wa rijeri fanyele kujilio la handani ya uhankulia uhankulia e campagne non te chelezo wa rais imamu azali agubizwa mzintano wa novembre abeshe shwa shanziwan abugeli tsungu wa yakana rije sungu zaba sungu za ile capital ya hebajini akafunguni ile ya capital ya sababu fungu se capitale ya Mbajini sungu zaba abonge kataona nai na hai mrikao wanzo kaze bila saya harwe gazija au watu wafanye dalao yo jabanzi abonjo wa sungu zaba au to suka leo ni kauja kaze ni bila saya la imamu azali wakati kao hajitekeleza mufimu yake imamu ya tende hamwe ze voti zijao za 2024 abongere ono masuna ya kanali jesu msaba urijer kazeri mbila saya na ye ni maguvernor ikao ni ya watungua kusu swan shimejo wangu Ibrahima abongere kwa ujani mwambia ya ukana wende kandida ya lazimu rimi mshangiria si wambajini yote mana na kutusungua leo suka leo nilijevanu rijeri mwanisema na mwambia Ibrahima ya ukana ya sile taraduni akari jambajini na banu wambajini wotsungua emri kaunde yotoka ufai wanzi mpaka kemrumbaji sa wambaji ufai lwa luwajeni walobo zeo huja amu wabu wadizi 94 waka de waka waka voti wanzi sedi asani wa sedi hashi kwa mwende mbaga wa imajini wakavoti wangu za umata shuwa mbajini watawataki waranzi sejasani waranzi umata imana izo hindi lokana wajua ukana takingu njo wafari rija wangu wangu mafoti za mili alimamu azali hata ila baka rabdala ujabangu mamu mbajini akode zemduru mwambajini wa mati ndaye mwambaye lebaki zija wanu rija hilo doze mturu so mwambajini wa mbokanati rija mwambabdulwa hali 2016 rija wanu Tunguwa Hasani Hamadi na hii na mwambioni ya ukala harwenji si ya bajininu kasina 32,000 elektor kusha hii mwambiao basi wambajini wa voti Hasani Hamadi 17,000 misi voto wa 5,000 na wengelewa ya ukala simpaka kandida mbajini pasu mbajini hapa sitayari kika walambu wa yukana ya lazimu al-imamu azali na Ibrahim Mungu abonge kama kini kabudu wa zini akita rei irambia yukana utorifai uweni ya lazimu abonge na mkemaki ya kalobini yukana nga mwamiyoni yukana tiungo tukufu
oniko wizara wahe maji no mwenje lelegashi abange si wabajini karibesheli yao alimamu ya zaadi ya nzuwa lokala cha mundu enda hati ya kukana nionene nani riferishia usiku wa leo ndi bahati yani hunda usomani kwa mbaji hini rijeri fereshe yani wakalo wizara huo o wizara kanga mkutu wao ze tangu za hazo akunecha hunde nafasi ya ukana rijeri ni msengeli ya hini rijeri hunde ze taratibu za ukana rifereshe yani ukana imashaka ya kana imanama shimeju wangu juleki kajakamba mdidi sika oblige nike kaguna he akaunda jere na mjua we hadisa huu mwenje moroni ya basa nukabati mwenje sika anzan jere maji ya moroni ikao zenoko sika hao zero akonga hizo pia zimtongesa jashinda na kakaguna hii ama hii ze emihima hiyo pia basa hini ya niso boleza na minga mwambia ni ya ukana abanu le funtsana ya wajoja moteri nsandu wano nika uze moteri hizo sika ulati kusike zije nika ulati kusike zije juma sha imkinishi ya ukana amese tsiro walai sha nge tunja ya mfumbi leka mwa benze ze moteri nsandu hizo yabo umji wa mroni emasiwa ngatoro hahitani na mimi nga mwambioni ya ukana windu wa mwiso ikawe kumwani kena hula mwote yoni tena ukana batilwa barnabaji ni rais wa hedawla ikawo mimi ni waziri waheze nungo hizo nga mzidungo ngayo hangayo na mjoo ya ukana ni wambajina basainu ranguna haja anga sinamizbira alu mbajini kami ningyo na mwenje akawa handa niba ka bavula kawunda na bavula tukawunda sidungwe mwanama shimejo wangu juleni lifanye revision ya ho motor abasainu libavu kami ni lambajini ngilo na mwenje abonge ya ho ganyaru maraha hakuhura hane masio Garugo mungu ya ukana le juwa la le omwenje wa juwa unu mwenda wa taba sainu mwa wasuli umde upande wa kiblani mwa wasuli u shezani haba sainu hanubale jira la mitzami uli ngararisa o le juruo zehazi ingizo nziani ngarro kaza energy solar arbele bavulamisa mihuli ngajua ndisa harmo mwezi wa desembro zemplatasyon ngajua ndisa lao ngajua balia bavula la suheli la kiblani hata uja shezani harmo urali wa wadumo mwani wafiki yana ya mkana vano madunasi ngajua mwana 6 megawatts sijua instalewa harumale jera lambubi harumura lewa shomoni ngarujo kaza 6 megawatt ikawe yoyone fond ya Emirates kawundu warunika zero wezonga mwadyo juan ngarujo zandisa zehazi dabo ho jimlifu wa hazo ngarujo ya ukana ngarujo kana 18 megawatt na hizo 18 megawatt hizo de maftajio ya homo enje ni utawo haruma engazija rikubali ya na nasine mashirika yao ya ukana mwali ikawo wabasani mwali kabasi problem za mwenje sharizi kaza zenogo hizo ngarjo tsena warnika itoma ya ukana ngarjo hizo madumas ye instalasyo ya he photovoltaik haruma mji wa wanani halafu nzuwani rwafiki yana ya ukananga wajoka 3.7 megawatt kia unge joo enia harumwe enili ya nzuwani abuge iho dojo tanganina motor abuge
138 millions de dollars. Ikao zesitu pia zireperewa. Ikao ewenje huo kujokana 54 megawatts. Na hala ni ya ukana enzi pia ngabatao 39 megawatts. Donc ya boka lukana surproduction ya 19 megawatts. Njo baki yao, njo wola taratibu za ukana agoneze. Nzi majirani ili wapulize mwenje. Aboge, Union European ne nenyo Afrikeni harma mafufu jana heze balizo warinika mafufu kumina mane ya kwe mafufu mengo minane na mirandaru waredoro, rezitaha, reonema ezenti majirani, reonema bayur, reonema investisseur garumbo mguata 2025-2030 rikano energi ya geotermi ita unga joka wenda hafele taha iyo yo energy ko ke jo supporte les industries ata ime kamba benze mesmo ke se bahat za les industries o kase olivo minde wazir wa hemaji ila dimu me les wa komor e namna e majiadi yo ganjo ya ukana erezo ya moroni inure ezo kya wazungu ifana nasina mahamengo mine ni wakati hiyo Emira Moroni, baka mira mine abasani kamjua ya ukana Emira ya Moroni gao mira ya jana ne zisi mazakaya kajaka utosheza, kasutosheza Moroni abasani aboge, rimundu fonds saudien ya 13 millions de dollars kama pesa hao zehazi, rege sosete morisien kwa fanyo zehazi hizo Garwa hao isima ya kapasite ya 2500 m³. Kabole tanganya ne zilonizo nga dofanya 5000 m³. Gamjo ya ukanaruwa hala pitali mkui jeko njuka za irenge wa kumori onzipia. La pitali yo getaho mwenje, getaho maji. Rihundru dito harunji wa wazahani do. Kaule dito la majilo, gajoli sinda haraka Ije imbalie enor ya moroni Nele vital el marufi kaule waha Ngatoka waha Tizamba ya boya ukana hamumji wongazi Ngatoka waha inkapasite ya stokage Ya 2500 m³ Kama wajoo tanganya nizorloni yon Fane 5000 m³ Ya abo alorizo ya 2025 Ze program za maji nga zonu roha ekanda siya. Nga rombo mruke yao, rimaleze proje hizo, ata nguwa finishi. Eza araru, ikawele zambi hama. Mwabioni ya ukana, wakati mwishimi wa ya niko utukufu, ya niko wizara, wa hemaji, Basinga buwa kumori wajawanipa ala wanuzisa Buwa, evanu juha mwong Suwa uzisa iza jiriri Lokana ukubali unji haruma sirkali Osa usana maharibi Na hiza na mvua Na hali ya ukana sirkali yo Gendo zayo Basibu wabajini Sini kama jawabu maili na kanao nzima si wambi ya ukana zokweli sinju wakati wasausa na mahali shanga minetoma ya ukana usiku gotusha andoro
Usikuko jo sando hakaindi ngamina wadonga. Hakaindi ngamina wazahidi waitahidi. Ngamina wapimba. Ngamina wangu wangwe. Fasila ulo kana ngamina mbachi ni kamil. Ndamna wajo uhima yone jo tongesa usikushendo. Abo ke kwa bajini na muhimero ile usikusendo. Yakadwabidi dokana siwambia ya ukana wanu kozi zambia wa wanama wa serse wakati kaka wadisi siwambia ukana wanu anso sandi vitu mafanisha kudeta wanu ikawai kudeta yu ifanywa ni amedabdala basi wanu wa mzingiza ndi hata 94 apanadina soromo ndi ya ukana wanu efaliki ya hisi yasa kitsuhe ndalo na wanuti no me alimrujai kum premier minister mtujweja tongesa hili wali nasoro mwambia ukana shaba andu kakutina mji wa mro ni koleni na wakuna ushida urumendo wahe hama blai shansirenge premier minister alimrujai ama ilo ketsima tosha Aukau wana wamroni, ni wastara wamroni wa dans l'opposition, waya basi juso, waisa dadi sharifu, ni wasaya. Ngetsa hao, kari halisida sina hao, indire faliki, ya mwede senti, jongo. Nongo. Waya beta btada hombia, eva unifanye, amba, nara wapare ni halisi. Wapara sharifu, wasa dadi. Nambe hemu. Ahadisi tena medabdala wakubaliana sharifu wasadali hawambia ya wakana ambia medabdala kamrejewa na masheka ushangu na hadisi rione ze taratibu za murejei hendi haulo sheka ushangu chahe haulo wabasi jusu mlambele haulo nuwasaye wakao hawambia ze hadisi Bahe ya basi jusu hawambia ya ukanabanu harumanzi wa hanungo daro. Nize fikra riloni izo randoro menzi. Izo ni ya radimu mwambia izo. Shahili rijua oo habetadaraka na ongeze fikri za hatu. Ngaweze fikra za he party lekogobanyo la hatu linu. Okaya likubali. Shambra muwe okana tumetadaraka na ukubali. Kangeni namna yae ya uruma aboge abasi juzu hapi ya sharifu ya ukana haa aboge ndia alweze ntere shari zaho bada alaka ekipa mercederi watu wali uwe msu jambo kana haa mtsi uonu wawo bawala nrudasi na mtu walansi bawala nrudani baisha fa babo ya bunga mwende basu umu hawo 94 Sharifa nomme wa ministre de l'économie et de finance. 84. Hata 99 Masteri ya kaya, abongi hakao hata hamuamini, hamlike minister de finance, atuwa kati ya hafa. Shaisho na kaza na mehi hindi, mwela shishio kuhishi ya nolono. Eleson, kia wana kaza ni ambiba. Amedabdala wakati ya kaza ya muwe overture. Ili ya lenge, wakobori, wakana za ilmu, za kauladhimu, wa mubise harwe sirkali yae shau wa mzingiza wa haraya mba kuna udokta mtu baka wala katakasi muhada sinao badi ya mashindano ya medabdala na wa mzingiza kikao luakalezi daona o washindana washindana nga mjueza mga medabdala
يعني هم اللي فيتنا الكايا تاني وصلنا مرسلين ومسواهم نمشوا إذا هم نامين دادانا نمرهم هو ميالي لو كان أي ديفرنس يا مدابدالا نازالي وقت يازالي يا جوها يا شميزا يا مروكانا نموفاني وفرتوز نمجبنا غاليه شبيلا بيلو نوامدوغا روبيا ومبابانا أهلا وسهلا وانواولا واجي أزالي أبويني وانو basi wakati ya niko utukufu meda conseil de ministre ni mwambia uli wa maji wa Comores kizoli za nshangaza seleti hundu ima ministre kumina wanane ulo yako mdu wa serse mzima na murao wabla kama nisoifu ima tijua mbajaye ima tijua mbamsaidie ima tijua mbafakri Eti jomba Dr. Nakidin Melewa Eti jomba Kamal Ministre d'Affaires étrangères Eti jomba Mzabulu ya Kamamadu Eada Abi ya Kamamadu Ya uti lewa ya ukana azali Mutakwenzi imu Ya haini mwali imu Lobo tijubanu Mbraga liye Lebi mbunahe Ya nike يا كاو نور نوجد نصيبي يا شامي يامو وكاتي تمنو يا نيكي واي ماشارش يا جاني كاو يا هي كاو يا هي ومهارازيزا ما بزر وزو كاسل ممكن يشيها فانشي واشيدانا فانيزم كاو مبيع كانا بونو ندافع يبيلي wajoku baalize longo zao wajanizo mtuwalinga wabaziza mwembezi zabaki ya munga mjojere mimi na mumbani ebe nifanyiwa ihisa showa lada muwao olihoze akilizi washindi wafanya mchana hanya mru ya juwabo tasi utwenda haunyi wanyeme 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 elajisi jaya harumeme mtu minu hamba ukana ilanga mfanyo nso waha meli sijati hundu meli elajisi hotu kufa mnezi mkule makri ya shimezi apuwa mzima bota siya roha kawandaro heli ya fanyezi ya tezae hareleha hadanguha harumeme hacha anajisi Orwa bala na bala ndezi mungu wa beha uwale wakana mvu wa mzungu badi ya wadanguha bala wala mdruwa ya danguha ya yao juha ele zetungu zila zezazo wanduwa muzisa ebole dada uwa wapahadali amba amjaba hadala siruhana jazela beli itireleha badi ya yao siyele oyele atonroya zilivizi Nchunguzi roha. Ah. Wanwala pia wajuhani waka leo. Eze nchunguzae. Wajibuliza haka. Na jisi roha harume meni. Hata wanu wako chama ajiwe tuha. Weena. Halumuradu wanu wako. Wakatila. Mtu minu wafanya. Hamba haini wahangu. Na pashie. Nejahazi. Wanu wapashi ya zejahazi wajazangu nondo hadu angalia nyezi kubahe habihaye
etsunami. Wanu wali sotao. Basi wanu wakautao, wanu wakautao, wanimana ya mzaya. Sangu jombaba na mwana, habiandezi mungu kana ahi. Mtujo upuanga ayo, mtujo upuananga, oke mwana zola, mbezo mwana wa baha, mbezo mwana baha, ulati wao. Waho, na uwapashi ya rumengala wa. Shawaida mula, ulati wao. Aboke tikazana ambiyo wako mwoto. Tikazana ambiyo wa suhahusu stwani wa majini. Riti nye gala wa. Ya saapangwa ya jaya. Aboke gala wa inu isaipangwa ijaya angepua unanga. Nsi jema noe gamba mwini gari inye au kado abili au inyali ya. Hauka mbajini wako eli. Ni akubali ya pashenga na wa asibabu zezema za era isi ya kifanya wakana mzitu wa ulozi pia wajana pare hawezo nrabo hajana waziri hizo nrabo hajana mwenje hizo nrabo hajana unadelege hizo nrabo zelemozo pia ziva hizi wa harmeme ligendao. Aboke leo mzinyeme liyo. Mzinyeme liyo. Na umambiali ya ukana. Uwagazija wajambajini. Warambia ya ukana aliri hafadhi. Kulu Allah. Basibo belu. Nyemana angu Fatimu. Ambira iswa edauna ya ukana. Wambajini. Wakati wambilo wa hafadhiye kulu wakawu, wajibu wamba wa hafadhi shashende kupa ni kamili. Wakina mkema kini, bae nzia nzima ni ae nuju. Mwore dawa. Kina mpazabu, mbukulia wasaya jare gere. Ya hutba ya mtukufu wa Mada Musa ambaye nzianzima deae luchu wa mbaji karparawe manamshu hatu mancha ya je ya nike makalma yojibisa kabla ya ya eze kutba shurunga libi mancha ya hube mwanda. Mruye salamu ya ingana nami. Na inu diarelo imechumu nikayawu. Na salamu ketua. Wairuwa osha salamu ya urelo waishi yao. Salamu. Iwalia ledavula pimba. Itanganya mafu wa maana ya lomba. Itahili ne. Uwewe. Waroli wa mafu wa maana wenzazu hamba. Nalipwa amani wazazi na wadada. Hauramra aziritirumwa na wa larida. Fatuhu azali. Kunori lawa. Raisi azali asumani huja kunoro hapure. Gojorosa ure uwa gareda. Uja sanjema. Azali. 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 Azali utikani harara bango joiruma. Riuzungu wa uke wa hatu imamu. Ana kwa ana hata ure salamu. Rihudungu dingoni. Kwa ujorenga kinyume. Ngojo shikansi shahiri uke mfaume chulie na ngojo shikansi. Azali. Azali. Azali chua uka. Ngoa uenji nuna bandawe azali. Se Deus honrando as áreas e tua bia, nesetindo-a. Mala Hassana, quadidi, quadua, djema, warendua.
cha juauka hunuhatu sika jimwe mahana we azali azali we mbaba njizi rimunika ya jizi ukele kapiteni azali hawafa ne hikma mbuya huvayo wambajini wa juza ze anteni wa jua ukapte ye ze ersene mufansi yiri holo nyanzo zikelegele zikelegele kwa wazazi haku wabelu na abi na junaidi wa hima na ushangiri ya edavu wasuyene nikiwa imenda haruma mtihani rahani ya jenda haruma msamzani miuchinika ushinzi horohoni na furaha mziani bo azali asumani atuka ukawa handani wasuyana niki wahinda haruma mtihani rahani ya jenda haruma msamzani miuchinika ushinzi horohoni na furaha mziani bo azali asumani atuka ujawa handani na mbushirio wolo na mwomi mwana nlo msomoni na jadaraja university bazino pia